Karibu. Maiti ya aliyekuwa afisa mkuu wa kampuni ya Safaricom Robert Collymore ama Bob imeteketezwa katika kafadha ya Wahindu ya Kariokor hapa mjini Nairobi kama alivyoagiza. Mwanahabari wetu Kazo Gunga yuko katika eneo hilo na sasa tunaungana naye moja kwa moja atupashe zaidi. Kazo, ni yapi ambayo yamefanyika hadi kufikia sasa? Na babu, kama unavyosema tu ya kwamba mwili wa mwenda zake Bob Collymore umeteketezwa katika maziara haya ya Wahindi hapa Kariokor, Nairobi, ni kweli. Na tayari gari ambalo lilitumika kubeba mwili huo na kuleta hapa mwendo wa 4 asubuhi limetangulia kutoka, na magari mengine pia yametangulia kutoka. Tumeona kwamba ambaye ni kaimu msimamizi ama mkurugenzi wa Safaricom kwa sasa, Michael Joseph, pia alitangulia kutoka. Mwanahabari mwenza Jeff Koinange pia alitangulia kutoka. Mwenyekiti wa bodi ya Safaricom Nicholas Nganga pia vile vile alitangulia kutoka, na magari mengi tu bado yanatangulia kutoka. Lakini kama unavyoona hapa nyuma yangu ni kwamba hii imekuwa hafla ambayo imekuwa ya kibinafsi. Maaskari, maafisa wa usalama wote walikuwa wamewekwa hapa ili kukinga wale ambao hawakualikwa katika hafla hii ambayo imehudhuriwa na familia na wapendwa wake peke yake. Katika hafla hii ndio wameweza kuruhusiwa kwenda kumsafirisha ama kumpumzisha mwenda zake Bob Collymore. Lakini takumbuka hapa mapema kwamba mwili wa mwenda zake umetolewa katika hifadhi ya maiti ya Lee mapema hii leo ama mwendo wa 4 hivi, na msafara huo ukaongozwa na mapolisi ukafika hapa karibia mwendo ama takribani mwendo kama wa 4:30. Na kuanzia 4:30 babu, tumesimama hapa nje ya malango haya ya maziara haya ya Hindu Shamshan Bumi ambayo yako hapa katika eneo hili la Kariokor. Na tumeweza kusimama takribani masaa matatu. Tunarifiwa kwamba hafla hii imetendeka huko ndani katika rafadha ama tanuri ya moto ya kielektroniki. Na kabla ya hapo walikuwa na ibada fupi pamoja na wale walioalikwa kuhudhuria hafla hii ya mwenda zake Bob Collymore na familia yake vile vile. Lakini tunarifua kwamba hii ilikuwa moja ya agizo lake kwamba akifa basi aweze kustiriwa katika njia hii. Kufikia sasa ni kama hafla yenyewe iko karibia kuisha, maana nadhani ni magari ya mwisho, na haya yanayokuja kwa sasa ni magari ambayo gari moja kati yamo imebeba mkewe Bob Collymore ambaye anajulikana kama Wambui, na ni dhahiri ya kwamba hafla yenyewe imeshakwisha kwa sasa, kwani zoezi ambalo limechukua takribani sali moja kuchoma mwili peke yake. Lakini kabla ya hapo ni ibada kama nilivyokuarifu mapema, na gari hilo jeupe lililotoka aina ya V8 ndilo tunaloarifiwa kwamba lilikuwa limembeba mkewe Bob Collymore Wambui. Lakini kufikia sasa babu, nitakupa tu taswira ya Bob Collymore, ambapo alikuwa mkurugenzi wa shirika la Safaricom ambalo hata kufa kwake bado alikuwa katika usimamizi huo, na alitarajiwa kwamba atajihuzula ama kwamba muda wake katika mamlaka ya Safaricom utaisha mwezi wa 8. Lakini jana mwendo wa asubuhi hivi tuliarifiwa kwamba alikata roho na alikuwa ameugua kwa muda mrefu ugonjwa wa acute myeloid leukemia ambao ni saratani ya damu, na amekuwa akitafuta matibabu. Hata wakati mmoja alienda kule Uingereza kutafuta matibabu, lakini kama ilivyo mapenzi ya Mungu kwake yake, safari yake imefika mwisho. Lakini katika nyoyo za watu atakumbukwa na wengi, manake jana rambirambi zilikuwa zimetumwa tu, na wengi walikuwa wanasema jinsi alivyokuwa mtu wa heri, mtu wa maana kwao, na wengi watamkumbuka kwa mema aliyowagusa katika maisha yao. Kufikia sasa Bob Collymore alifariki akiwa na umri wa miaka 61 na ameacha nyuma wana 4 na mjane. Kwako babu studioni.